There comes a time when humanity is called to shift to a new level of consciousness. Nakumbuka Wangari Maathai. Alikuwa jasiri. She used to champion for the environment. A very powerful woman. Alikuwa diehard. And she's our hero. Wangari Maathai alikuwa shujaa. I think she's an iron lady. Alipigania hapa penye tumesimama Uhuru Park. Yani alikuwa na strength of a woman. Yani si watu wengi wanaweza possess kitu kama hiyo. She was a fighter. She was a tough and fierce woman. Wangari Maathai alikuwa mtetezi. Kitetea kitu. Anaitetea kwa haki kabisa. Hata sijui nimulinganisha na nini. Ni mtu wa kutamanika, tunastahili kumcelebrate nini. Happy birthday.